Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mimi Mama Sins wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Tunajibu swali lingine ambalo mpendwa wetu ameliuliza, swali zuri sana na muhimu kuhusiana na silaha. Silaha za kiroho, silaha za Mungu, zile zilizotajwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 6. Tuseme ukianzia mstari wa 11, lakini nitasoma kuanzia mstari wa 10 katika jina la Bwana. Aliuliza swali zuri kabisa kwamba hizi silaha ni silaha gani? Sasa tutasoma neno, alafu Bwana Yesu atatupa neema kwa Roho wake Mtakatifu tukalielewe hili swala. Kwa hiyo mama mwenzangu, binti, kijana, tutege sikio, kwa sababu tunatakiwa kulielewa hili somo vizuri na tukaweza kufanya nini? Kufundisha wengine waliotuzunguka, watoto wetu, watu tunaowalea, dada zetu, ndugu zetu wa karibu, tukimshuhudia Bwana Yesu. Haleluya. Tutasoma kuanzia mstari wa 10 katika jina la Bwana. Nasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. 11. Vaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hapa tayari tumeshaambiwa sababu, nia, umuhimu wa silaha ni kuzipinga hila za shetani. Nadhani ni Wakristo wachache sana au wateule wachache sana ambao hawaelewi kwamba shetani ana hila, ana mbinu, anatafuta namna na jinsi ya kufanya nini? Kumwangusha mtu kutoka kwenye njia ya Bwana, kumrudisha nyuma, kumtoa kwenye uwepo wa Bwana, kumtoa katika kumpendeza Mungu. Ndio maana tunaambiwa tuvaeni silaha zote za Mungu. Labda niulize swali, nani anavaa silaha? Mara nyingi anayevaa silaha ni askari. Ndio tunajua kuna majambazi wanavaa silaha, lakini kwa sisi tunahusiana kuzivaa silaha kama askari wa jeshi la Bwana Yesu. Sasa unajua wengi wameokoka lakini hawaelewi kwamba wao ni askari. Wao hawaelewi kwamba kwenye wokovu kuna vita, sio muda wote ila muda mwingi. Hawaelewi kwamba kwenye wokovu tunatakiwa tuwe tayari kwa ajili ya vita wakati wowote. Na wengi wanaogopa vita. Labda niseme mpendwa, usiogope vita. Hapa duniani tumeitwa kushinda vita. Si tumeambiwa kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 13, ambapo tumeambiwa lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Mpendwa, usiogope vita. Ukiogopa vita, huwa nasemaga hivi, kupokea wokovu ni kwa neema. Kuingia mbinguni tunahitaji zaidi ya neema. Kuna sehemu yetu sisi hapa ya kutimiza, pamoja na neema ya Bwana. Vinaendana pamoja. Moja wapo ni kuvaa silaha, kwa sababu shetani amedhamiria, anataka kila mtu aliyeokoka nia yake amwangushe, asiingie mbinguni, ashindwe hapa duniani, aishi maisha ambayo yana ushuhuda ambao haumvutii mtu yote kuokoka. Ndio shetani kila kukicha asubuhi anakuwa ameshaweka tayari kila kitu kwenye mstari kwa nia hiyo, asababishe mtu tuanguke. Mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tayari tumeshaambiwa kuna kushindana na si damu na nyama. Usipambane na mwanadamu ambaye labda anafanya kitu ambacho ukielewi kinakukwaza, sio kizuri. Usipambane na mwanadamu. Wewe nenda mbele za Mungu ukipambana na roho ile iliyoko nyuma ya yule mtu. Muombee toba, muombee afungulie ufahamu, muombee abadilike, muombee okoke.
lakini we pambana na ile roho. Bali ni juu ya falme na mamlaka. Kila mahali, kila mtu anatawaliwa na falme na mamlaka. Whether ni Mkristo, sio Mkristo, anajua, hajui, anakubali au hakubali, anaamini, hawaamini, kuna mamlaka na falme zinamtawala. Kuna wakuu wa giza hili. Kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hii ni sababu bado tunaendelea kuelezewa kwa nini tunatakiwa tuvae silaha zote, sio baadhi, zote. Ndicho maana unaona mstari wa 13, kwa sababu hiyo inasema katika jina la Bwana, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. 14, basi simameni hali mmejifunga. Silaha zinaanza kutajwa hizo. Ya kwanza ni hii, kweli viunoni. Ya pili, kuvaa dirii ya haki kifuani. Umeona? Utajua mbili hizo. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Silaha ya tatu hiyo. Zaidi ya yote mkivaa ngao ya imani, silaha ya 4 hiyo, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Unaona hapa shetani anaturushia nini? Mishale, makwazo, maneno, vizingiti, saa nyingine mawazo yasiyofaa, tabia zisizofaa. Tusimlaumu shetani kila kitu. Shetani analeta uvivu wa kusoma neno, analeta uvivu wa kufuatilia mambo ya Mungu, uvivu wa kufunga, analeta uzembe, kupuuzia neno la Mungu, analeta mawazo. Mtu anasikiliza ujumbe kiukweli, badala ya kupokea kile cha kumsaidia, anatafuta cha kukosoa. Bwana Yesu atusaidie. Huyo ni shetani, mishale. Haya, tunaendelea na silaha hizo ni 4. Wa 5, mstari wa 17, katika jina la Bwana nitasoma. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Silaha 2 zingine hapo zimefika 6. Chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Umeona, wokovu unaendana na neno. Ndiyo maana mtu aliyeokoka na haoni umuhimu wa kusoma neno, anakubali sababu shetani anazompatia, au mwili wake wa kimwili, mwili unapingana na roho. Kwa hiyo mwili unampa sababu kwamba kwa nini asisome neno. Wokovu wake una utata. Sitakuficha, wokovu wake una utata. Ambaye hatafuti kushibisha roho yake neno la Mungu, wokovu wake una hatari kubwa sana. Anaweza akajikuta anajiita ameokoka, lakini alishatoka kwenye listi yao katika ambao wako kwenye kitabu cha uzima, alishatoka. Ndicho maana tunatengeneza njia. Watumishi wa Mungu wengi wanafundisha neno. Sisi tumetengeneza njia. Kuna wale ambao wako kadhaa wamepewa neema, wanafuatilia ratiba. Wengine wanasoma Biblia kwa ratiba zao wenyewe. Mungu awabariki. Tunawaombea kwa sababu tunajua neno na wokovu vinaendana pamoja, ni lazima. Na ukiona una vita katika eneo la neno, endelea kumsihi Bwana, endelea kujinyima, endelea kuacha vitu vyote ambavyo sio vya muhimu. Hakuna kitu muhimu kama neno. Weka kipaumbele. Hata kama una vita kiasi gani, pambana usome neno. Kuna video mbalimbali tumetengeneza na wengine wametoa masomo kukusaidia mbinu baadhi. Mstari 18 inasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Hiyo ni silaha nyingine. Maombi, sala. Mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Tumeambiwa tukeshe. Kuna kukesha kwa usiku na pia kuna kukesha muda wote unakuwa katika hali ya maombi. Unawaombea watakatifu, wapendwa wenzako wao katika vita kama wewe. Waombee watu wa Mungu. Ombea kile ambacho Roho wa Mungu anakuwekea moyoni. Anzia viongozi wa nchi, mkoa, mtaa, wilaya. Ndio maana wasielewi mtu anayesema, sio sielewi, huwa ninajaribu kuwapa njia watu ambao wanasema wana changamoto kuomba muda mrefu.
anzia na watu wengine, utaona inakuwa rahisi. Mstari wa 19, pia na kwa ajili yangu mimi. Hiyo ni tutaishia mstari wa 18, hatutasoma 19. 19 mtumishi wa Mungu anazungumzia vita na yeye mapito anayopita. Kwa hiyo mpendwa, hizi silaha zipo. Utaona mtu anasema nitatumiaje katika maombi. Unaweza, ni muhimu kutumia hasa asubuhi. Tumia ile andiko. Mwambie Bwana, umesema tuwe hodari katika Bwana. Unasoma mstari wa 10 hivyo, na katika uweza wa nguvu zako Bwana. Baba, nisaidie nivae silaha zote za Mungu, nipate kuweza kuzipinga hila za mwovu shetani. Unatumia maandiko, andiko baada ya lingine. Kwa maana umesema mstari wa 12, kushindana kwetu sisi si kwa damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yaani unatumia ile andiko, unaliweka kama ni wewe unamwomba Mungu akusaidia uzivae hizo silaha. Ukiendelea hivyo, utaona Roho Mtakatifu anakufundisha kwa njia nzuri zaidi, kwa njia ya ufasaha zaidi, kwa njia yenye mamlaka zaidi, kwa njia ambayo utaona ni vizuri kuomba haya maombi. Yaani usiku na asubuhi pia. Maombi ya usiku wa manane na asubuhi. Asubuhi na mapema. Usiamke saa 2 asubuhi. Wala usiamke saa 1. Umeshachelewa. Kabla ya saa 11. Kwenda safari hii, tumeambiwa hii njia ni nyembamba. Bwana Yesu akudanganya. Ametuambia tayari. Mathayo 7:13 na 14. Ni njia nyembamba. Njia nyembamba sio kama ni rahisi mteremko. Kama umekuja kwa Yesu ukisema kuna mteremko, kuna mwingine amekuja kwa Yesu ameponywa au amefunguliwa akaja kwa Yesu. Ni vyema. Bwana amekupatia neema, amekupa majibu yako. Lakini kukaa kwa Yesu kunataka hatua uchukue. Na usipokaa kwa Yesu vizuri, shetani atakurudisha kwa hali mbaya sana. Sio tu hapa duniani, mpaka mwisho. Mwisho wako utakuwa sio mzuri. Utajikuta unaenda jehanamu. Utajikuta una ushuhuda usio mheshimisha Mungu. Na utaulizwa maswali magumu sana. Na hata mimi ningesema nimeshaelezea kwenye grupu linatosha. Hapana, kuna mtu mwingine atakuja kuwa na swali. Nikasukumwa moyoni tu, acha nielezee vizuri, nikaliweka hapa, mtu litamsaidia. Kwa hiyo mpendwa, ninatumaini angalau kwa kiasi kidogo umepata mwangaza kuhusu hizi silaha. Sasa tafuta watumishi wa Mungu watakao kuelezea, mchungaji wako kamuulize, soma neno, muombe Roho Mtakatifu atakuelewesha vizuri jinsi ya soma hili neno vizuri, ukalielewa na ukalitumia vizuri katika maombi yako kila siku au mara kadhaa kwa siku. Saa nyingine unahitaji kulitumia zaidi ya mara moja. Barikiwe sana na Bwana Yesu akupiganie katika yote. Tunakuombea wewe na kila mmoja anayesikiliza message hizi. Na tena ukihitaji ratiba ya kujisomea Biblia au ukihitaji kundi la kushare maneno ya Mungu, huko kuna watumishi wa Mungu mbalimbali, kuna wapendwa mbalimbali. Kila mtu anashare kile ambacho moyoni mwake kimemgusa. Ni kwa ajili ya kukua, kushikana mikono katika safari ya kwenda mbinguni. Tusaidie na kushare ujumbe huu na ujumbe mwingine wote na subscribe. Bwana Yesu akubariki sana. Mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Asante.